Aju. Unajua ni aje? Ni aje. Yote jambia leo. Chani jibu juu. Jamu squeeze nenda kiamba lakini mamokiza kabla bombe niwe tabidi mwacha kabisa mana kipi kujua wanapigili zambu zimerefuka baka tanyambia zifunguze walikuwa na plan ni atangoma sababu nipotea angoma ni mungu masini na zote na kupua kate limetua mnazi ya memekusiwa kengo mina kubamba watu katike nekena kushika subiru kundi ya tende Watani yako sikuwa manzi yako mkukaribu isoke na Leo atasitaki tupekono jumili kibijie kikituwa lako Tatuka chikisa hapa kubuja mbwenzi ni tukuimba Kiasi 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 Shiki kabidi mwajia yao Beti yango kata kujana nao Kana matisho na mambao Eta yango jesika manena watu wana urumata Juzi gari ya mafute kanguka Sonangali hatu wakiva Na matoma kia mali katumbari pola Kinyo ngeze kishungu Walo mekonea peleke wasi watatibiro na matastaji Wengine wakuja jobo na sima leo atamalisi wele janzi yao Kwa tibiwa saibu na tumesha na kujua saa Lakini siwe mansiwa atita kutuba na madaki Kutuba na madaki Kuni ambio pande gine ni kupua ama nukubaya hivi Kumetulia mwatu wa kukewa mwatu wa naifa hivi Kiasi So mechanuka squeeze ngo mabazi squeeze yote Pia nasikia round za chinzi ya manzi squeeze yataka ni mse wako Kabla nende kumona lazima nipige nguo pasi ntipake mafuta Na kikiche ngoza safi na kasi mastown fukoni nipena ganzi ya ta Lulu lazima nitekana nipenda sana ama labda nanchukia Lazima nijokata za misha yote ama tayekelea Akikatana sana naenda kutafuta mwingine msupa tu Na najua tapata kiswili yangu mambo yote hapa kuna talujia Afya hiyo tunakuta vitu kuta vitu chana tuya Memora un día me llevan a escuchar la goma